Umeona zile chipo? Hizi zilikuwa tamu. Sasa chipo za 20 ndo naniambia zilikuwa tamu na hata sikushiba. Mimi naona zilikuwa tamu. Relax mahali niingie Twitter. Hati tamu. Niingie TikTok nipatie mafani. Acha acha tunapitia hapo tena leo jioni. Sure. Eh, tuone ule ziko. Sasa huko ni I hope utaingia sio utanipa. Leo leo tunakula za 200. Wewe? Eh, kwa sure. Eh, vile umesema ziko appetizer. Hizo zilikuwa appetizer sasa hata. Hizo eh sasa hizo. Eh, tunataka tukule za 200 leo. Tukenda huko. Sasa hata. Eh, tunakuanga noma. Eh, hizo eh. Leo tupiki, leo tupiki. Sasa kichoke. Eh. Tunaona kuna joto. Mimi nipatie vitu. Toka hapa. Hiyo ni mbuzi mzima bwana. Unaona huyu? Sasa mimi ndo tu wapi mbuzi nyingine.